Naam, salamullahi ala al-ikhwa. Katika masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu katika kitabu chetu cha Ataul Muqit fi Taallumi wa Taalimi al-Lughati al-Arabiyya, zawadi ya mlezi katika kujifunza na kufundisha lugha ya Kiarabu, tukiwa na mwendelezo mzuri wa masomo yetu ya kitabu hiki ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu. Kumbukumbu nzuri itabaki katika vichwa vya wale ambao wamekuwa wakifuatilia masomo yetu, ya kwamba katika masomo yaliyopita tumeweza kusoma namna ya uandishi wa herufi katika maumbo na hali tofauti tofauti. Hivyo basi katika video ya leo tutaendelea faslu thani, ambayo ni sehemu ya pili katika kitabu hiki cha Ataul Muqit fi Taallumi wa Taalimi al-Lughati al-Arabiyya. Al-faslu thani, sehemu ya pili. Al-faslu thani, sehemu ya pili ya kitabu hiki. Siyaghatul hurufi wal kalimat. Siyaghatul hurufi wal kalimat, neno hili likimaanisha ya kwamba katika faslu ya pili au katika sehemu ya pili ya kitabu hiki inazungumzia au itazungumzia muundo au uundaji wa herufi na maneno. Uundaji wa herufi na maneno. Uundaji wa herufi na maneno kivipi? Kuwa na mimi mwanzo wa video mpaka mwisho wa video ili uweze kujifunza zaidi. Ad-darsul awwal, somo la kwanza. Somo la kwanza kivipi? Somo la kwanza katika sehemu ya pili ya kitabu hiki. At-tadribu ala kitabati hurufi al-hijai bi ashkaliha al-mukhtalifa. At-tadribu ala kitabati hurufi al-hijai bi ashkaliha al-mukhtalifa, zoezi la kuandika herufi za alfabeti za lugha ya Kiarabu katika maumbo yake tofauti tofauti. At-tadribu ala kitabati hurufi al-hijai bi ashkaliha al-mukhtalifa, ina maana ya kwamba somo hili litaweza kutuelekeza ni kwa namna gani tutaweza kuandika herufi za lugha ya Kiarabu zitakapokuwa katika maneno tofauti tofauti na hali pia tofauti tofauti. Ikiwa mwanzo inatakiwa iandikwe vipi, ikiwa katikati inatakiwa iandikwe vipi, na vile vile itakapokuwa mwisho wa neno inatakiwa pia iandikwe vipi, na pia itakapokuwa mwisho wa neno bila kuunganishwa na neno pia inapaswa iandikwe kwa staili gani. Tukianza na herufi ya kwanza, harful hamza. Harfu alhamza, herufi ya hamza. Hamza ni kama tunavyoifahamu kuwa ni kichwa cha aini cha juu. Jedwali la sehemu namba moja ya hamza, alhamzatu fi awwalil kalima. Herufi ya hamza katika mwanzo wa neno. Herufi ya hamza namna inavyokuwa mwanzo wa neno. Jedwali hili limekuja na mifano mingi ya maneno ambayo yana maana. Amthilatu bisura. Uzuri ni kwamba jedwali hili hata ukiwa hufahamu wala hujui kusoma, utaweza kuangalia picha ndio utapata maana halisi ya kilichoandikwa, nikimaanisha ya kwamba neno limetafsiriwa na picha au picha imeendana na neno. Neno la kwanza, Ahmadun. Ahmadun, hili ni jina la mtu Ahmad. Nukta muhimu ya neno hili ni herufi ya kwanza, alifu yenye hamza juu. Ahmadun, a. Nukta kuu ni kwenye a, alifu ya mwanzo yenye hamza. Neno la pili pia ni jina la mtu Akramun. Akramun pia imeanza na hamza. Neno la tatu ni hamza kasra, hamza yenye kasra, Ikramun. Ikramun. Ikramu ina maana ya kwamba ni heshima. Ikramun ina maana ni kuheshimu. Neno la tatu hamza pia ipo mwanzo ina kasra, Iqbalun. Neno iqbalun lina maana ya kwamba ni kuelekea au kukaribia. Ashabun. Ashabu ni marafiki. Ashabun, marafiki, maswahiba. Ashjarun, miti. Ashjarun, miti mingi. Hata ukiangalia vizuri kwenye picha utaona ni miti mingi. Amana. Amana ina maana ni kwamba ameamini. Hata ukiangalia pembeni sehemu ambayo ilitakiwa pawe picha, kuna maneno madogo yameandikwa shahadatu an la ilaha illa Allah, ikimaanisha ya kwamba amana ni kuamini, kuamini kwamba hapana mola isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Udhunun. Udhunun
sikio. Udhunun, sikio. Ukiangalia vizuri kwa ukaribu zaidi utaona picha ya sikio. Jedwali la sehemu ya pili ya hamza ni hamza iliyounganishwa katika pande zote mbili, na maana mbele na nyuma. Hamza ipo katikati lakini imeunganishwa katika pande zote mbili. Namna inavyoandikwa baada ya kuunganishwa katika pande zote mbili inakuwa kwa staili gani? Inakuwa hivi: bi'run. Neno la kwanza ni bi'run. Bi'run ikimaanisha ni kisima. Bi'run, kisima. Neno la pili bi'atun. Bi'atun. Bi'atun ikimaanisha ni mazingira. Mazingira ya sehemu fulani. Bi'atun, mazingira. Nakumbuka miongoni mwetu swali hili lilishawahi kuulizwa, neno mazingira kwa lugha ya Kiarabu inaitwaje? Basi jibu ni hili: bi'atun. Bi'atun, mazingira. Fi'atun. Fi'atun. Neno fi'atun likimaanisha ni kundi fulani, kundi, genge, kundi la watu fulani. Neno la mwisho katika jedwali hili la hamza kuwepo katikati, kuunganishwa pande zote mbili ni ji'tu. Ji'tu. Neno ji'tu likimaanisha ya kwamba nimekuja. Ji'tu, nimekuja, mimi nimekuja. Jaa, amekuja. Ji'tu ni kitendo cha wakati uliopita ambao nimefanya mimi. Ji'tu, nimekuja. Kwa hiyo ukiwa unataka kuunganisha hamza ikiwa katikati ya neno, basi unaandika kwa mfumo huu. Sehemu ya jedwali la tatu ni alhamzatu almuttasilatu fi akhiril kalima. Hamza ikiwa imeunganishwa mwisho wa neno. Neno la kwanza ni maljaun. Ukiangalia neno hili maljaun, hamza utaipata mwisho imeandikwa kwa uzuri zaidi ni alifun, alafu juu yake ikawekwa hamza yenye dhammatain. Maljaun. Neno maljaun likimaanisha ni kibanda. Ukiangalia vizuri kwenye picha utaona picha ya kibanda. Nashaa. Nashaa ina maana ni kukua. Kukua kutoka katika stage fulani mpaka kufika katika level au katika umri fulani. Nashaa, amekuwa. Lu'lu'un. Lulu. Lu'lu'un, lulu. Neno hili lu'lu'un likimaanisha ni lulu, aina ya madini. Neno hili hamza ipo mwisho lakini imeandikwa juu ya wau. Lu'lu'un imeandikwa hamza juu ya wau. Shati'un. Shati'un. Neno hili shati'un likimaanisha ni bichi. Shati'un ina maana ni bichi, ufukwe wa bahari. Jedwali la sehemu ya mwisho ya hamza alhamzatu almunfaridatun fi akhiril kalima. Hamza iliyotenganishwa au hamza ikiwa peke yake mwisho wa neno. Namna inavyoandikwa inakuwa katika staili ya kivyake vyake kwa namna jinsi ilivyo. Neno la kwanza qaraa, amesoma. Qaraa, amesoma, hamza ipo juu ya alif. Neno la pili yuqri'u, anasomesha au anasomea. Yuqri'u, anasomesha. Neno la tatu hanaun. Hanaun, hamza ipo yenyewe kabisa, imeandikwa jinsi ilivyo. Neno hanaun likimaanisha ya kwamba ni furaha, kufurahi, furaha. Neno la mwisho juz'un. Neno hili la mwisho la herufi ya hamza ambalo ni juz'un, nitasita kutoa tafsiri, badala yake nyinyi ndio mtanipa tafsiri kwa anayefahamu. Hivyo basi kwa mtu anayefahamu atatuandikia tafsiri ya neno hili juz'un katika taaliq, au nikimaanisha kwamba katika comment ataandika tafsiri ya Kiswahili neno juz'un katika uwanja wa comment hapo chini ya video, na hakuna atakayeweza kuandika tafsiri ya neno hili isipokuwa ni yule ambaye amekuwa mfuatiliaji, kwa sababu neno hili tulishalisoma zaidi ya mara kadhaa katika kitabu hiki cha Ataul Muqit. Kabla ya kuendelea, napenda nikumbushe kitu ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitatufanya tuzungumze lugha ya Kiarabu au lugha ya aina yoyote, nikumbushe pamoja na hifdhi. Ni jambo la busara na la hikma tukiwa tunajifunza huku tunavihafidhi au tunavihifadhi tunavyovisoma, itatusaidia namna ya kuzungumza. Na uzuri ni kwamba lipo somo maalum kwa ajili ya herufi ya hamza peke yake, inahusu uandishi wa hamza tu. Kitabatul hamza, uandishi wa hamza, namna ya kuandika herufi ya hamza. Mfano, maneno yote haya tuliyosoma leo
basi yameandikwa kikanuni na ni uandishi ambao mtu anafahamu aandike. Hivyo basi uandishi wa herufi ya hamza ni uandishi wenye upendeleo ambao umewekewa kanuni yake maalum ili kuhakikisha hamza inaandikwa katika mpangilio mzuri na katika kanuni nzuri. Na nimalizie kwa kusema tuwe tunapeana taarifa sisi kwa sisi ili tuweze kujifunza mambo mengi zaidi. La mwisho, wewe ambaye umefikiwa na taarifa hii, hakikisha unakuwa mwanafunzi rasmi darasani kwa kusubscribe channel ya YouTube na kutufollow katika account ya TikTok. Tunapatikana kwa urahisi zaidi katika YouTube channel @chamba_68, TikTok @chamba_68 na vile vile Instagram @chamba_68. Ukianza na basi utaweza kutupata kwa urahisi zaidi. Ahsantum.